ambayo inasikika wakati hapa ambao unatufuatilia kutoka Bukoba 90.1, Tabora 90.5, Iringa 90.9, lakini pia Mwanza 92.1, Moshi kule ni 93.5, Arusha 93.7, Nairobi Kenya 94.7, tunasikika kutoka Musoma 96.8, Tanga 97.7, Mtwara ni 98.6, Kampala Uganda 99.0, makao makuu ya nchi Dodoma ni 99.6, Mbeya 101.1, Singida 101.4, Morogoro kule mji kasoro bahari pia tunasikika kupitia masafa ya 103.1. Tupo live kupitia YouTube account yetu, pia unaweza kutufuatilia popote pale duniani. Nenda kule YouTube, andika East Africa Radio. Baada hapo subscribe ile account, like, share, comment. Unaweza kutufuata pia kupitia mtandao mwingine wa kijamii ambao tupo live ni Facebook page yetu ile East Africa Radio. Tufollow pia kupitia mitandao mingine ya kijamii kwa Insta pamoja na X. Samuel Rashid Iringa Finest Wakanda kutoka Miomboni Iringa moja, hiyo ambayo tunaizungumzia ni 90.9 yupo hapa, bila kumsahau pia Eben Ernest Tabora moja, hiyo 90.5 tunasikika pia. Salama? Salama kabisa. Ofiti? Mimi niko fiti, sijui nyinyi mndani. Mimi binafsi niko salama. Uko salama. Sijui mwenzangu ambaye nimeona video yake moja kule mtandaoni. Wakati anatoka nyumbani kwake, maana ilibidi aombe usaidizi. Inabidi yake viatu kwa pani. Nipende kwanza kabisa. Kaja na begi hapa. Kwanza kabisa nipende kukanusha. Unakanusha nini? Kwanza kabisa sikai. Nenda mtandaoni kwake kule Instagram. Hilo ni jambo la kwanza. Sikai kwenye mafuriko kwa sababu mtana kama mimi kwanza uruhusu mafuriko na uruhusu maji kuflow. Wewe mwenge hapo, mtu akikwambia maji anaweza kujaza kwa kubali. Video niliyopost nimepost video ya mwenge. Sasa kama mimi nataka mwenge sasa, kuna nyingine alitumia akaka ndo natoka nyumbani hapa. Mimi mambo alibeba viatu makopani nyumbani. Kaomba boti leo. Nimeona boti afu jamaa kumbe anajua kupiga ile manini. Au na mimi ni susu niondoke. Tulia kijana. Tulia usiondoke kaka. Yeye anataka kususa. Tasusa. Hapana. Basi tulia kijana. Mambo gani haya? Susa. Susa. Bwana salama ndugu zangu. Salama. Basi tuendelee na shughuli moja tu hapa. Taarifa bwana mbalimbali za kimichezo. Kwa kisalimia ndugu zangu hapa Samuel Rashid Iringa Finest, bila kumsahau pia Eben Ernest, ndio ambao watasikika hapa kwenye meza ya uchambuzi. Tuelekea kule Zanzibar ambapo siku ya jana ilichezwa mechi ya nusu finali ya pili baada ile ya kwanza ambayo tulishuhudia Mwananchi wa Afrika ambaye alimburuza pasipo huruma Azam FC kwa idadi magoli mawili kwa moja kunako mchezo huo. Sasa leo hapa jana of course Simba Sports Club nje ya Mwananchi wa Afrika ambaye alishinda mbele ya kikosi cha Azam FC kwa idadi hiyo ya magoli mawili kwa moja, na mechi nzima ambayo ilikuwa na magoli matatu. Simba Sports Club kwenye mechi dhidi ya Mlandege ya nusu finali walishinda kwa idadi ya magoli 3-0 kupitia kwa Selemani Mwalimu, lakini pia Anse Toura pamoja na Neo Mahema ndio ambao walihusika kwenye kufunga magoli hayo. Nje ya matokeo hayo, Simba Sports Club wametinga hatua ya finali ambapo watakutana na bingwa mtetezi wa michuano hiyo ambaye ni Mwananchi wa Afrika tarehe 29 ya mwezi huu wa 4. Kuelekea kwenye mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ali amesisitiza kwamba kwa sasa of course wamebadilisha mitazamo na baadhi ya maoni ya watu wengine ambao waliamini Kariakoo Derby inaweza kwamba isipigwe kunako kombe la Muungano, kwa kuwa wengi wanaamini mechi ya tarehe 3 kunako ligi kuu ya NBC ndio ambayo inaweza kuleta utofauti, lakini wao ni timu za mpira wa miguu ndio ambao wameenda kutoa picha kamili kwamba kipi kinaenda kutokea. Lakini hajaishia hapo, akagusia swala lingine la maamuzi ya waamuzi, kwamba kuelekea kwenye mchezo huo waamuzi ambao watahusika kwenye kuchezesha hawapaswi kukataa goli lao, na wakisisitiza jambo lingine kwamba hawataki kupimwa kiwango chao cha ujinga. Huyu hapa meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba Ahmed Ali. Tarehe 29 tuna mechi ya finali hapa. Mechi hii imekuwa na maneno mengi kweli kweli. Wanakimbiana, yule kamkimbia, yule kambia. Sisi ni timu za mpira wa miguu na kazi yetu ni kucheza mpira wa miguu. Na tungetoka hapa leo manaki watu wange cement ya Simba amekimbia. Kwa hiyo
kwa ukubwa wetu, hadhi na heshima yetu, hatukutaka kuingia kwenye hiyo kashfa ya kukimbia. Tukasema wacha tushinde, twende tukaoneshane kazi. Lakini tunamfunga nani? Tunamfunga Mlandege ambaye anataka kuleta mazoea na mnyama. Kwa hiyo tumefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi. Sasa Muungano Cup ndio inaanza. Hii ndio Muungano Cup. Malugwa wote wameshatoka. Sasa tumebaki wenyewe kwenye kombe la Muungano tarehe 29. Mechi haina maneno mengi, tukutane hapa dimba la Amani, twende tukatafute bingwa wa Muungano. Tuko hapa timu zote mbili kwa ajili ya kuhanikiza na kutukuza muungano huu wa bara na visiwani. Tukutane tarehe 29. Sisi Simba Sports Club, we are very ready. Sisi Simba Sports Club, taifa kubwa, we are very ready kwa tarehe 29. Tukutane 29 tarehe hapa Amani Stadium. Angalizo, refa asikatae goli letu. Usitupime kiwango chetu cha ujinga tarehe 29. Tarehe 29 mnyama Simba hataki kupimwa kiwango chake cha ujinga. Hii ni mechi ya kombe la Muungano ambayo walio wengi inawezekana kwamba hawakutarajia labda Kariakoo Derby kuweza kupigwa ndani ya siku 5 mara 2 mfululizo. Hii ni back to back. Unaanza shughuli tarehe 29, shughuli nyingine itakuwa ni tarehe 3. Kwa hiyo Kariakoo Derby ndani ya Zanzibar majira ya 2:15 usiku, siku ya Jumatano hiyo tunazungumzia, yani kushinda kesho. Kwa hiyo sio mbali sana. Mnyama amedeserve kufika hatua ya final. Discipline ya jana hasa second half ndio tunapima kwamba huyu ndio mnyama kwa alichokionyesha kiufundi. Game zote za Muungano, game amemaliza second half. Zote okay. Zote mbili hizo. Zote amemaliza second half. Zote kipindi cha kwanza zimekuwa sare. Kipindi cha pili ndio amekuwa anaingia na badilisha matokeo. Na zile ambapo alikuwa anapata matokeo ni pale anapofanya changes, kwamba wale wachezaji ambao tumewaona wanaanza regular kwenye ligi kuu hapa NBC Premier League, wale wanaanza kikosi cha kwanza ambao baadhi yao wengi kwenye mashindano ya Muungano wengi wamekuwa wanatokea nje. Kwa mfano ongelea game ya kwanza hapo walicheza na mafunzo. Walishinda 1-0 goli la Selemani Mwalimu. Unaona baadaye alipoingia Selemani Mwalimu kipindi cha pili, alipoingia mtu kama Libasa Gwe, kidogo unaona mchezo kabadilika kwa upande wa Simba, kutawala sana game, kutengeneza sana nafasi, wakapata chance moja wakaitumia. Ni the same kwa siku ya jana. Mlandege first half walikuwa wazuri kwenye kuzuia, walitumia energy nyingi sana, lakini utofauti sasa wa kinishati ndio ulikuja kuonekana. Simba alipokuja kuingiza wachezaji wake wa muhimu kwenye kikosi chake ambao tumewazoea kuona kwenye kikosi cha kwanza, kwamba anamuongelea Yusuf Kagoma, sub list za kwanza kabisa hapo alipoingia Yusuf Kagoma, akaingia Clatous Chota Chama, akaingia na Selemani Mwalimu. Automatically tukaona mchezo tena ukabadilika kwa hali ya juu. Mlandege walianza kuteseka kwa sababu wametumia nguvu nyingi sana kipindi cha kwanza. Simba anaingiza damu mpya ambazo ndio wale wachezaji wake superior, wale wachezaji wao ambao wamekuwa bora sana msimu huu. Kwa hiyo Simba wakawa kwenye gia ya juu, wametengeneza nafasi nyingi, wamepata mabao 3 kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo imekuwa is all about changes za Mwalimu kipindi cha pili, kuingiza wachezaji wake ambao wanafanya vizuri, lakini pia kuna wachezaji ambao tumewaona hawajawa regular kwenye mashindano official ambao Simba amekuwa anashiriki msimu huu, kwamba CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Bwana mdogo kama Mbegu ameonyesha kiwango bora sana siku ya jana, cheza vizuri, utulivu, ni mtu ambaye amekuwa apate nafasi mara kwa mara, lakini kwa siku ya jana alionyesha performance nzuri, lakini kwa eneo la mbele front line ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanakosa kwa mechi zote mbili kwa first half. Lakini kipindi cha pili unaona kabisa Simba bado matumaini yao makubwa yamebaki kwenye ile front three yao, kwamba Anicet Yaura na Selemani Mwalimu pamoja na Libasa Gwe wanapokuwepo uwanjani, unaona Simba anafanya vitu vya tofauti kidogo, tofauti na wakiwa hawapo. Na ukimuongezea na mtu kama Clatous Chota Chama ambaye jana kwa kipindi cha pili alicheza moja ya game nzuri sana, nimemuona akicheza kwa miaka hivi karibuni.
kila pasi alikuwa anaipiga ilikuwa ni hatari, kitu ambacho kilikuwa sana Mlandege. Assist 2 zote akizitoa kwa goli la Anis Teura pamoja na goli la Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamekuwa muhimu sana kwa Simba, na ile kuonesha jinsi gani kwamba nao kwenye ile cycle ya kikosi chao bado first 11 yao ndio yamekuwa matumaini makubwa sana ya Mwalimu, na unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kwenye games za ligi kuu Simba wamekuwa hawarotate sana. Yaani hata kama akirotate mchezaji mmoja, kikosi chao kimekuwa kile kile. Kwa hiyo hata kwenye mashindano pia kimekuja kudhibitisha hivyo. Kila wakifanya changes nyingi, first half unaona hawapati goli, mechi inaisha sare, lakini wakiingia wale kipindi cha pili unaona wanapata matokeo. Kwa hiyo sitarajii hichi kitu kwa game zidi ya Yanga, kwa sababu natarajia kuona wachezaji ambao wanakaa benchi hiyo mechi wakiweza kuanza. Okay. Wakanda, ukijaribu kuangalia Kariakoo Derby ambayo tutaanza nayo tarehe 29. Performance ya hizi team imeanza kushawishi kwa hivi karibuni. Simba alienda back to back hapa, alikuwa amedraw. Game nakumbuka zilikuwa za ligi kuu zile. Kadraw kwa Azam, akaja kadraw pia kwa TRA. Lakini mpaka mechi ya jana tuwazungumzie ni mechi ya 5 mfululizo Simba wanashinda. Na kwenye hizo mechi 5 mfululizo Simba amefunga almost magoli 12. Ana 3 nyingi sana hapa. 3 kwa Dodoma kwa TFF, kampigia Fountain 3, kampigia Namungo 3, jana ile pia kampigia 3, japo ya nyuma yake ya mafunzo alishinda goli 1. Kwa hiyo kwenye hizo mechi 5 Simba kafunga magoli 12 na ameruhusu magoli 2. 3-1 kwa Dodoma na hiyo of course 3-1 pia kwa Namungo. Ukienda kwa Yanga na mechi almost 6 pamoja na TMA walishinda goli 1. Kwenye mechi 6 Yanga tunazungumzia kipindi ambacho kuna rani hapa, mechi ngapi ziko 3 mfululizo walikuwa wamedraw zile. Sasa kutoka pale Yanga ana wastani wa magoli 19 ambayo kayafunga kwenye mechi 6 mpaka hizi za kombe la muungano ambayo tunazungumzia, na ameruhusu goli 1 tu, na hilo goli 1 ni dhidi ya nani? Ya Azam. Hii ni tathmini yani ya Yanga ambao waliifanya kwamba kuna changamoto za kiufundi, wachezaji matashuka nini, lakini mwali ni kuongezeka kwake, ndio takwimu ambazo wapo nazo. Mechi 6 goli 19, wameruhusu 1. Simba mechi 12 pia baada ya tathmini yao ambayo walitoa juzi hapa kwamba wataki kudondosha alama, goli 12, wameruhusu goli 2. Vipi? Washajipata kwenda kuiona tough game. Simba na Yanga waga hawahitaji hata kuwa wamejipata ili watupe tough game. Tuna mifano mingi sana. Kuna misimu hapa Yanga alikuwa na kikosi cha kuunga mno, lakini lilipokuwa linakuja swala la dabi anaweza kupoteza, lakini mechi atawapa Simba. Yani hamna mechi ambayo Simba alishinda akiwa mchekea uwanjani. Alikuwa anaenda uwanjani anahakikisha kwamba anacheza kwenye ubora wa juu. Kilichokuwa kinaleta utofauti ni kwamba Simba kwenye ubora wake ataweka kambani magoli mangapi. Lakini Yanga alikuwa na uwezo wa kumpa Simba mechi imara kabisa. The same tu kipindi cha hivi karibuni. Licha kwamba Simba kuna namna kikosi chao hakikuwa kwenye ubora wa juu, lakini bado Simba alikuwa anampa Yanga mechi. Ukiachana na mechi ambayo Young Africans anashinda ile bao 5, hapa katikati kumekuwa kuna matukio mengi sana ya Simba kuonyesha uhai kwenye mechi za Kariakoo Derby, hata katika kipindi ambacho na kikosi cha kawaida. Mfano kwenye mechi takriban ile 2 za msimu uliopita, ni mechi ambazo ulikuwa ukiziangalia unaona yes, Simba amekuja uwanjani akiwa determined, lakini ubora tu wa Yanga ndio ambao ulikuwa unaamua. Kwa hiyo kuelekea kwenye hii mechi hamna tofauti mkubwa sana na kipindi cha hapo nyuma. Tunaenda kwenye mechi ya Kariakoo Derby, as long as ni mechi ya watu wanaoshindana, wao watani wakiwa wanashindana, tayari hiyo ni mechi ambayo una uhakika itakuwa nzuri, haijalishi wapo kwenye hali gani kwa muda husika. Kinacholeta utofauti tu ni mmoja huwa anakuwa kwenye ubora ama mwingine hayupo kwenye ubora. Hii tofauti ya mechi hii ni kwamba zinakutana timu mbili ambazo zipo kwenye form nzuri. Na sasa hivi Simba anakuja kwenye hii mechi akiwa kwenye form nzuri, Yanga anakuja kwenye hii mechi akiwa kwenye form nzuri. Lakini kilichoongezeka ukiachana na kutoka kwenye mechi zilizopita ni kitu gani ambacho kwenye mechi hii kinakuwa kina vitu extra, ni namna ambavyo sasa form za wachezaji, yani ukiachana na form ya timu unaenda kugusa wachezaji ambao wanaenda kucheza hiyo game wapo katika viwango vya aina gani. Ukimtazama Simba kwenye kipindi cha hivi karibuni, moja kati ya kitu ambacho kimeimprove kwenye timu yake ni performance ya mchezaji mmoja mmoja. Yani kwenye ile front line
wakati Steve Becker anaingia kwenye timu, moja kati ya kitu ambacho alikuwa na struggle nacho ni kuwa na watu ambao wanamgarantii magoli. Kuna muda Simba nafasi uko naona zinatengenezwa, ila wastani wa kufunga ulikuwa chini kidogo. Nakumbuka hapa kutoka na ile takwimu ya kwenye mechi ambazo Simba amecheza, Steve Becker alikuwa anataka bali mechi 13, lakini mechi ambazo alikuwa amepata goli kipindi cha pili zilikuwa 2 tu. Hizi nyingine zote alikuwa anamaliza kipindi cha kwanza. Simba ilikuwa ishafika dakika takriban ya 60, ulikuwa huoni tena uhai wa timu kupata magoli. Lakini sasa hivi kuna kitu kimeongezeka kwenye game ya Simba, kwamba sasa hivi ana uwezo wa kupata goli vipindi vyote. Kwa nini ana uwezo wa kupata goli vipindi vyote? Kwa sababu wafungaji wameongezeka. Yaani watu ambao wana uwezo sasa hivi wa kuliona goli kwenye timu wameongezeka. Ukiachana na Selemani ambaye game after game anakupa magoli, kiwango chake kwenye mechi yawezekana kisikuridhishe, lakini uhakika wa Selemani kukupa goli upo. Ana namba nzuri sana. Ukiachana hapo, Elim Panzo amerudi na uhai kwenye timu. Alianza msimu vibaya, lakini sasa hivi pia akiwepo uwanjani muda wote unaweza kusema Elia anaweza kanipa goli. Sio muda hapa, Elia atanipa goli. Lakini ukiachana na Elia, kuna Aniset Ura ambaye game time yake imekuwa nzuri sasa hivi, japo ni mtu ambaye wakati anawasili alikuwa na changamoto ya majeraha, ila amekuja Simba haumii, anacheza game after game, mwalimu tena anamwamini. Ni nadra sana kukuta mwalimu anamtoa dakika zote 90 na uzima, na anazizima vizuri sana. Lakini garantia yeye pia kutengeneza nafasi na kuitumia ipo. Kuna Libase Gay. Kwa hiyo ni namba ya watu takriban 5 mpaka 4 ambao wana uwezo wa kuwapa Simba magoli hata kwenye muda ambao timu haichezi. Sababu moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye kikosi cha Simba, ni kitu ambacho nimekuwa nikikisema hapa muda mrefu sana, ni namna ambavyo timu inacheza. Kuna muda it's not tactics, kuna muda it's mchezaji. Yani kuna muda ukiangalia Simba huoni coordination ya timu, ila unayaona matukio ya wale washikaji pale mbele. Yani kuna muda Aniset Ura anakupa matukio yake hata 3, kuna muda Libasegei atakupa 2, kuna muda Kratos ndo atakupa matukio guaranteed, kuna muda utaangalia unaona okay, Selemani Mwalimu anakupa matukio yake 2 mpaka 3. Ukiyacombine haya matukio, yawezekana moja la Aniset Ura, moja la Libasegei, moja la Mwalimu likamachua, Simba tayari ashapata goli 3. Unaweza kukuta matukio 2 tu ya Kratos yamemachua, haya mengine yote yamekwama, haya 2 ya Kratos yamezalisha goli. Mfano mechi ya jana, kipindi cha kwanza kilikuwa very silent, lakini alipokuja kuingia Kratos yule game changer. Mtu binafsi ameenda kuimpact game, timu ikaanza kucheza vizuri. Mtu binafsi katengeneza nafasi zake kadhaa, timu imepata goli kupitia katoa assist zile 2 kwenye game jana. Kwa mguu wake tu umetengeneza nafasi 2, timu imepata magoli. Kwa moja kati ya kitu cha muhimu sana kwenye game ni performance ambazo zilikuwa zina miss kwa Simba kipindi cha nyuma, lakini hivi sasa zipo. Ukienda kwa Yanga guaranteed wao wapo kwenye kiwango kizuri, na wachezaji ambao wako kwenye form kwa muda mrefu. Kwa Yanga si kitu kigeni, ila kwa Simba ndo kitu extra ambacho kimeongezeka, ambacho sasa hiki kinaanza kuirudisha mechi kwenye mzani. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa unaenda Kariakoo Derby, yes, ni una uhakika kwamba mechi itakuwa ina ushindani, ila mzani ulikuwa unaegemea upande mmoja kwa asilimia kubwa. Yaani muda mwingi Yanga alikuwa anapata faida, lakini sasa hivi unaenda kwenye mechi guarantee kwamba mzani sasa hivi kidogo upo kati, kwamba hata kila mtu akiwa na laki hapa kusema mpe mnyama mpe Yanga una hofu, ila mnaweza mkasimamisha shilingi bwana, yoyote anaweza akashinda, double chance. Mmegusia hapa kwenye tathmini kwamba Simba kwenye hii michuano alivyofanya sabu ndo tunakuja kuona impact ya timu kiuchezaji na hata matokeo end product tunakuja kuipata. Jana ulikuwa na doubt baadhi ya wachezaji kwenye viwango vyao. Morris Abraham alikuwa ni miongoni, ukadai kwamba ifikie pala aitishe press, awaombe radhi wachambuzi ambao walikuwa wanamtetea. Why ana deserve kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Ukiangalia Yanga discipline ya mechi zao 2 walizocheza, Mwembe Makumbi mechi ya kwanza na mechi ya Azam. Ya Mwembe Makumbi kila mtu alistuka, mbona kama fulu mkoko? Japo kwenye tathmini yako ukasema kwamba unapata ugumu kwa Yanga ujue kikosi cha pili ni kipi, cha kwanza ni kipi. Maana hata kikosi cha pili bado unaona kuna maingizo ya wachache sana ambao maybe hawapati game time. Juzi mechi ya Azam of course unaona kabisa hii ni fungo. Kwa mnyama naona kama tathmini yenu kama nitakuwa nimeelewa, ni kama na kikosi fulani ambacho ni fin cha wachezaji wake bora, kwamba ukitoa hao huwezi kuiona ile standard ya timu kiuchezaji. Ana game back to back hapa mnyama. Hauoni maybe kunaweza akaogopa kutake risk kuelekea kwenye mechi ya tarehe 3? Hapana, sioni mwalimu ambaye ataogopa kutake risk kwa sababu ya kitu kimoja. Umegusa hapa Simba, ufinyu wake wa kikosi
hata nisipouzungumza mimi, walizungumza viongozi kwenye dirisha la usajili. Wanakubaliana na Simba kwenye dirisha la usajili alifanya sajili takriban 7 mpaka 8. Zipo kikosi cha kwanza. Libasi kikosi cha kwanza, Chama kikosi cha kwanza, Aniset kikosi cha kwanza, akaingia sijui Nixon Kibabage straight kwenye kikosi cha kwanza, Mamadou Tanja Kasali straight Kimtoa Ino kikosi cha kwanza, Kimtoa Ino Loemba ambaye ana struggle kutafuta namba kwenye kikosi cha kwanza, lakini itakapofanyika substitution anaingia Loemba. Kuna watu amemkuta Morris pale, lakini kwenye ile position anaingia kucheza yeye. Kuna muda unamuona Neo Maema, lakini mwalimu anamnyanyua Inos tunzetu, wao ndo anaingia. Kwa hiyo hizi ni sajili ambazo zimeingia dirisha dogo, na zote zimeenda kuimpact kikosi cha kwanza, kuonyesha kwamba waliokuepo hawakuwa wamemeet ile standard, na ndio maana hawa walioingia wanaingia moja kwa moja, na bad enough ama good enough kwa Simba ni kwamba wamekuwa wakicheza back to back, kwamba challengers wa hawa ni kina nani uwaone. I think mtu pekee ambaye unaweza ukampa uhakika wa kuchallenge namba ni Anthony Mligo dhidi ya Nixon Kibabage. Anthony ana uwezo wa kumwambia mwalimu leo mimi naitaka mechi. Oya Nixon poa, kaa nje leo acheze Anthony Mligo. Huyo ndo mtu, lakini kwenye maeneo Anthony ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye mechi kadhaa. Lakini kwenye eneo sijui analocheza Aniset Ura, Dochu. Kwenye eneo analocheza sijui Libasegei, Mpanzo alianza vibaya kipindi kile, kweli hakuwa na kiwango kizuri cha kwa challenge hawa. Sasa hivi na kidogo anaanza ku regain ile confidence yake, anarudi taratibu, na mwalimu kuna muda ataambia okay, nenda ka act kwenye jukumu la namba 9 kivuli, ili muenjoy wote watatu ni waone uwanjani. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii na hii inayofuata ya tarehe 29 na tarehe 3, trickiness ya hapa iko eneo moja. Namna gani ambapo mwalimu atabalance muda wa wachezaji, kwamba tunaenda kipindi cha kwanza tutafute matokeo kipindi cha kwanza, baada ya kupata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunatulia, tunatunza nguvu tukijiandaa na mechi inayofuata. Lakini kuna approach nyingine ambayo walimu wamekuwa wakiweza kuitumia, kwamba sikilizeni, sisi leo tunacheza mechi ambayo iko silent, utulivu tu, haturuhusu kufungwa, lakini tukipata mpira hamna lazima wa kukimbia. Tunatengeneza mashambulizi kwa kupasiana, mpira utembee kuliko watu. Hiyo kidogo inafanya wachezaji wanakuwa na pumziko, unaweza ukawatumia kwenye mechi mbili ambazo ni ngumu. Lakini pia namna ambavyo mpinzani wako atakuja kwenye mchezo pia inaweza ikakuletea ahueni wewe. Inawezekana ukaona tunaipigia tathmini Simba, lakini approach ya Yanga itakuwa Yanga kwenye hii mechi anawaza nini? Inawezekana na yeye pia anawaza kwamba hapana, lazima nimtunze Pacome, lazima nimtunze Alan Okello, lazima nimtunze Prince Mpumelo Dugu, lazima nimtunze Duka Buya, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao guaranteed mechi ya tarehe 3 watakuwepo pia. Wana nguvu ile, wana uwezo wa kucheza mpira vizuri. Ni kikosi chao cha kwanza ndo hiki. Inawezekana tu wana mbadala, lakini umuhimu wao kwenye kikosi ni mkubwa. Yaani leo ukimtoa Duka Buya, inawezekana mbadala utamuona. Duka Buya akitoka ataingia Damaro, lakini umuhimu wa Duka Buya sio sawa na Damaro. Inawezekana Alan Okello asiwepo kwenye mechi akaingia mtu mwingine, lakini umuhimu wa Alan Okello uko pale. Inawezekana Pacome asiwepo lakini akaingia mbadala mwingine, ila umuhimu wa Pacome unaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo hata Yanga pia na hiyo tahadhari kwamba natakiwa nicheze mechi mbili ambazo zina intensity inayofanana. Kwa sababu mtu anaweza kusema ni kombe la muungano tu watacheza kwa kulegeza. Hapana, hii ni Kariakoo Derby. Hawa watu hawana utamaduni wa kucheza mechi kiwepesi. Nilikupa jana mfano, hawa watu walishawahi kuwekewa hela na ilikuwa hela nyingi, ilikuwa milioni 200 tu ya nani Mtani Jembe. Imewekwa pale akamwambia shindaneni. Watu jasho linawatoka kwenye mechi. Ni mechi kabisa hiyo. Yaani wanashindania hela, ila as long as ni Kariakoo Derby, hiyo tayari ni mechi shindani. Kwa hiyo hata kwenye hii mechi hamna utofauti, ni namna tu ambavyo walimu wataendea kwenye approach yao kujaribu kutunza nguvu za wachezaji wao, kwa sababu wote na uhakika wanajua kabisa kwamba hizi ni game mbili ambazo zinatakiwa zichezwe katika mzani unaofanana. Wakanda IK Tomaso, umekubaliana sasa Tomaso? Na jana nilisema utakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kutakuwa kuna Kariakoo Derby, kombe la muungano. Kwa hiyo Tomaso umegusa sasa nimethibitisha kwamba limewezekana. Na kama ulikuwa Tomaso hujai kwa Tomaso Wakanda bwana, kathibitishiwa sasa na timu zote mbili. Na mimi sikatai unachozungumzia. Nimesikia mediali hapa wanasema wao ni timu za mpira. Timu za mpira wako serious bwana. Nimekubali kwamba kuna vitu tunaachana navyo. Yaani kitendo hiki cha watu kuwa tayari kucheza Kariakoo Derby mbili ndani ya siku 5
kinathibitisha kuna vitu vingi sana vya kizamani tunaachana navyo. Yani watu wamekubali sasa tucheze mpira. Lakini nani Eben, juzi kuonekana Steve Baker mechi ya Yanga na Azam, jana technical bench la Yanga kuonekana mechi ya Simba dhidi ya Mlandege, inatoa picha kwamba itakuwa ni game ya namna gani. Kila mtu anatumia hapo serious kiasi. Kila mtu anatumia nafasi mpinzani atakayepita. Kuna kumstudy, kuna kuenjoy game pia. Japo na game tena tarehe 3. Kwa sababu huko mazingira yale. Sio mbaya ukapata nafasi ya kwenda pia hata uwanjani kuangalia mpira. Lakini pia kusomana kama hivyo. Na unaona Yanga walikuwa wamekaa na notebook kabisa. Kwa walikuwa kama wana note vitu pale. Kwa ni kitu cha msingi, lakini naamini hata kabla hizo games sidhani kama tulichokiona kwa Simba hivi tunaweza tukakiona mechi ya finali na uhakika 100%. Kinaweza kikapanda zaidi au kikashuka. Kwa sababu na uhakika kikosi ambacho Simba amekuwa anachezesha hizi game mbili hata anza nacho tarehe 29. Kama akianza nacho obviously nampa Yanga ubingwa 100%. Lakini kama ataingia nacho cha second half, mechi tunashuhudia mechi ngumu. Okay, kwa hiyo matokeo haya pia kuelekea tarehe 3 ikitokea Mwananchi kapasuka ama mnyama kapasuka, yanaongeza pressure yote ama kupunguza matarajio? Yanaweza, lakini ni game nyingine tena. Kila game inakuwa na plani zake na malengo tofauti, kwa sababu hawa ni professional footballers ambao wanaelewa kazi zao. Lakini kuna pressure ya viongozi. Ipo, lakini sasa unafungwa, sio kwa mara ya kwanza kufungwa. Inategemea unafungwa na nani. Simba ishafungwa 5. Lakini sio sawa, lakini sio kwamba alifungwa 5 mechi iliyofuatia alipoteza na wengine. Mechi iliyofuatia nyingine alishinda. Tena alishinda game kibao mfululizo hapo, takriban zilikuwa 7 zile 8. Kwa hiyo the issue ni kwamba una focus vipi na game moja baada ya nyingine, huku ukizingatia pia na uhitaji wa mazingira. Na ukipima sasa kwenye uhitaji huo, unaona pia yes, Yanga ana uhitaji kwa sababu amekuwa anafanya hivyo. Lakini Simba yuko kwenye hub zaidi kuliko Yanga kwenye hili taji ama kwa hivi kwenye taji lolote lile. Unajua Yanga anapoteana muda mrefu sana. Yanga yuko kwenye domination. Yanga sasa hivi anatawala. Kumbe ni sura mbili tofauti. Yanga sasa hivi anatawala. Na kutawala kwake anaamini kwamba sasa hivi kila kombe domestically yeye ni la kwake. Ndio maana na kila akienda kweli anaonesha hicho kitu. Kwa Simba amepoteza utawala wake ambao alikuwa nao kwa miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi anatamani kurudisha. Kwa unapokuja kwenye stages kama hizi unatamani ubebe. Sasa kutamani inabidi uoneshe pia kama kweli unatamani na tuone hicho kiwango ili uweze ukipata hicho unachokitamani. Kwa kama Simba atakosa ile kombe itakuwa ni another disappointment nyingine kuelekea mechi ya ligi kuu, lakini naamini ni mechi nyingine kabisa. Matokeo ya tarehe 29 hayote determine kile ambacho tunaweza tukakiona Jumapili ya wiki ijayo. Anyway, mmesikia tathmini hapo ya wachambuzi. Na ulikuwa ni Tomaso kwamba hutaki kuamini kwamba Kariakoo Derby itapigwa New Amani Complex kunako kombe la Muungano, lakini sio kwa ulazima sana wakanda. Taarifa ya tanzia ni juu ya mzee wetu, mzee Kambi Sheikh kuhudumu ndani ya kikosi cha wananchi wa Afrika kwa mchezaji. Maana football yake kaanza kucheza toka mwaka 1970 huko. Akipata nafasi ya kucheza timu ya Tumbakwe mkoani Morogoro kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga. Taarifa za jioni hii leo, mzee wetu ni Hashim Kambi. Sofa wengi wanamfahamu kama mwigizaji. Maana before uigizaji alikuwa ni player. Kwa hiyo taarifa zikufikia wewe ambao unatusikiliza kwa sasa ni kwamba mzee wetu Hashim Kambi ametutoka. Hatupo naye. Maana mapema tulianza na ile taarifa ya wasanii upande wa muziki nani Spark ameaga dunia. Kwa hiyo baada ile taarifa nikaa baadaye kidogo na kuja kukutana na ishu nzima ya mzee Hashim Kambi. Kwa taarifa ambazo nilikuwa nimeziona muda si mrefu hapa, inawezekana mazishi yakawa kesho. Sababu jioni hii mwili umetolewa hospitali na umepelekwa kwenye mortuary ya msikiti wa Maamur pale Upanga. Sawa, mzee Kambi, nyota wa zamani wa wananchi wa Afrika, tumwombee heri na pumziko la milele. Amen. Tarejea dakika chache zinazofuata. Mimi ni Mpotonyizi Mbreno, yuko hapa Samuel Rashid Ringa Finest, bila kumsahau pia Eben Ernest. Nini tathmini yako Kariakoo Derby? Nani anapasuka? Tunaziona zile 5 mwananchi akalipiwa, yani mnyama akazilipa,
ama Mwananchi anaendelea kudominate? Na vipi kuelekea katika dabi ya tarehe 3 ya mwezi wa 5? Inaweza kudisappoint kitu chochote baada ya matokeo mabovu ambayo yanaweza kujitokeza hiyo tarehe 29. Tarudi hapa na taarifa za Kariakoo dabi ya tarehe 3. Bodi ya ligi tamko lao kuhusiana na issue nzima ya waamuzi kutoka nje ya Tanzania ni lipi? Usiondoke. 93.5 East Africa Radio. Moshi. Players only. Come on. Together tunawakilisha. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Madini.com. Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki. Madini.com ni shamba, it's very unique. Ina ideas nzuri sana. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa. Taarifa na maarifa. Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti. Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni. Yuko East African Radio. Nukuta mwisho wa kunukuu. Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado na kabumbu ile. Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa. Wow. Nimekosa timu moja tu. Ya leo nilikuwa nampuusa Muhindi vibaya mno. Sijui kwa nini sija cash out. Tulia mzee. Na Betika ukibaki na 25 kwenda juu unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako. Cashback Betika. Ni kibingwa zaidi. Suka mkeka wako sasa na ujishindie zaidi. Jinsi ya kushiriki, ingia kwenye tovuti ya Betika www.betika.co.tz. Hairuhusiwi kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Beti kistaarabu. The legend in charge. 45 King. Still running the game, still. Bad news. 45. Party people In the mix with His Majesty. You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you. The King is You in the mix. the legend in charge. In this business of rap. Go ahead. Now you niggas talk climb, but you scared of jail. 45 King. While you standing there, man, you can't touch this. East Africa Radio. Together tunawakilisha. 93.7 East Africa Radio. Arusha. Is in the house. This is East Africa Radio. Playing only the best music. Dar es Salaam. 99.0. Kampala anytime they keep it locked. Yani kila kitu napata hapa. Nisikilize radio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa. You're listening to only the best radio station. Radio station. East Africa Radio. Together tunawakilisha. 97.7 East Africa Radio. Tanga. Together tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. Dakika 17 zimesalia kutimbili kamili za usiku. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi mpotojizi Mreno Brady Mpogole yupo hapa, Samuel Rashid Ringa Felix Wakanda huyu kutokea Miomboni kule, bila kumsahau pia Ibn Ernest katika tathmini. Kiujumla tunakushukuru ambao unaendelea kushiriki na sisi. Tupo live kupitia YouTube account yetu ambayo inapatikana kwa jina la East Africa Radio, bila kusahau pia Facebook page yetu pia tupo live. Tunafahamika pia kwa jina hilo la East Africa Radio. Unaweza kutufuata pia kupitia mitandao mingine ya kijamii, ikiwepo mtandao wa Instagram, bila kusahau pia mtandao wa X kwa handle ya East Africa Radio. Sasa nakupa mchongo. Msako wa pesa bwana unaanza siku ya leo Jumatatu, na usiwaze sana kuhusu mkwanja. Odds za kushiba zipo Betika. Bashiri sasa, mkwanja upo kiganjani mwako.